Nimeona tofauti kubwa sana katika hii kanisa. Nimekuja leo kwa mara ya kwanza. Apostle nimekuwa nikimfuatilia kwa television kwa runinga. Hivi mtaje huko Roma. Nimekuwa nikishiriki kanisa lakini si kwa sana, mara moja sana December. Ndio hivi uko church December. Lakini katikati ya si sana. Leo ulikuwa kwa Bahari. Kwa Bahari for now. Kupasa sauti. Nimeshikwa na maji na upepo mzito sana, nilikuwa kutoka katika hiyo bahari. Wakati nasikia kitu hiki, uza hiyo ndio inafanya kuninua katika hiyo kikilia kama bunduki. Hiyo nimelepea nguvu ya kujiangusha. Kama hiyo singeweza kuamka. Singeweza kuamka. Singeweza kuamka. Ninaona tofauti kubwa sana katika hii kanisa. Hivyo from today, mmoja wa mama wako. Sasa hizi star, nani alikuweka hizi star? Wakati mtu ile hali ya ujana, mtumishi wa Mungu ile hali wa ujana, unashikana, unafanya tu vitu yani wewe kukosa kuelewa unaenda wapi sasa. Unajikuta ndani ya Illuminati. Unajikuta tu umefanya vitu vyenye haufai kufanya. Hii ni jina gani? Nani? Hii ni jina gani? Hiyo ni star. Star ya matatu ni singenge ya star. Yaani tatu imechorwa lakini ya singenge. Kwa nini? Yaani inamaanisha ile tu ya ujana. Na hapa hivi. Nini imekuchoma hapa hivi? Nilipata ajali wakati mwingine. Nikajipata na hiyo alama hata nikavunjika mkono. Watu wanaweza ona hii ni swali hivi swali. Nilivunjika mkono, nikifungua hii unaweza ona. Vile mkono hivyo. Na ni Mungu alinisaidia, nilitoka to 8th floor up to down. 8th floor. Watu wakapiga kelele nimekufa lakini sikukufa, nasikia but sina uwezo. Ulikuwa unachongolea wao. Nimepoteza fahamu. Sielewi. What can happen, but nilipojipata hospitali pale Gurunada, kapata nimevunjika mkono baki imeenda upande. Kutibiwa ikapona hivyo kurudi vile. Una imani inaweza kurudi vile hapo? Una imani. Katika jina la Yesu Kristo. Mifupa hii irudi vile inafaa kukaa. Mkono huu urudi sawa. Urudi sawa. Urudi sawa. In Jesus name. Amen. Amen. Itakuwa sawa. Itakuwa na nguvu. Tunarekishwa nguvu kwanza. Na vitu vyote. Man of God, welcome. Amen. You are my brother. Nakuja. Nimeona tofauti kubwa katika hii kanisa. Nimekuwa nikifuatilia tu kwa runinga, nimepitia challenge nyingi. Siku moja tutawapea ushuhuda. Siku moja utatupatia Jumapili. You just have a seat. Thank you.